Okay. Namba si, assalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji. Ikiwa ni kwa mara nyingine tena kutoka team pass wa kichwa timu ya taifa. Na hii ni mara nyingine tena. Kama ilivyo kawaida huwa majabali mazuri. Yani zile picha kali zote za ukweli. Waga tunazileta kupitia team pass wa kichwa timu ya taifa. Na mara nyingi sauti ya mfalme kiusika, yani mfalme mwenyewe akiingia kwenye vita, kwenye mitambo. Ujue kuna kitu cha msingi sana kinakuja ndani yake. Na leo Mr. Golden Voice niko hapa leo. Au sio? Watu wengi sana wametamani katika maisha yao mara nyingi kuona chozi la samaki. Chozi la samaki, asilimia kubwa tunajua machozi ya samaki huishia kwenye maji kwa sababu ndiko anakoishi samaki. Na mara nyingi imekuwa vigumu sana kuliona chozi la samaki. Lakini kuna thamani gani ya chozi la samaki? Thamani ya chozi la samaki ni ipi? Kuna watu wanaichukulia thamani ya chozi la samaki kama ni thamani ya kawaida. Lakini chozi la samaki lina thamani kubwa sana. Leo tutaliongelea chozi la samaki katika filamu nzuri kabisa ukweli hii hapa. Na tutaita hivyo hivyo, chozi la samaki. Au sio? Chozi la samaki. Kilio cha samaki, chozi la samaki. Faida kwa mvuvi. Mara nyingi samaki ana chozi. Tena chozi lake huwa na maumivu makali sana. Na mara nyingi mvuvi hajawahi kuliona halisi, hajawahi kuliona vizuri kabisa ama kwa uhalisia chozi la samaki. Lakini leo twende tukalione chozi la samaki na thamani yake tukaijue. Hapa tutamuongelea samaki aina ya nguva ambaye zamani alikuwa na chozi ambalo litafutwa. Inaitwa Novoland Pill Eclipse. Sisi tunasema ni chozi la samaki. Hii hapa ikiwa ni sehemu ya kwanza.